We hau na ni uraka nyoba yaku ona kana shago koborithia. Nyoba tohothi mitina tiles tu, geri ya terazo umuothi. Nijui ni ureyuri ya isi sirahothi kako. Doka make, tui haha ni odo waku. No hothire terazo kugemia countertop shia riko, stairs, floor shia bafu, ona kana kuwadi karitu na logo ya biashara. Ukukua Express Terazo Center, tui na matiri ushiothi shago dhodeka terazo. Matiri ushi ni tadhimiti wa white na ili ya kawaida. Tuna polish, HCL acid, black and white strips, Bowerian non-slip, brushes, mishumari na ije nyike. Kwere mejo wa Nairobi, tulakurehera oginya hariyori. Wona wagura matiyo ishi, dushoka hatuka kwekirida na dhogora mufashiri ya fiyo. Tusherele haha Ruiru Bypass Kamakis hakuina RFH Hospital, kilomita ida tukuma roundabout, kana waraneye na iviko gerira 0798-333-000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.